hiyo bibo kitu mimi naweza kuomba tu na kuomba kama unajua wewe ni subscriber wangu kama unajua wewe ni gifter wangu ndio kwa Okanyoni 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 the actor Okanyoni the actor usubscribe huko uchekeshe yani uone wimbo wake siku hizi anatoanga wimbo sio mbona alianza comment thank you very much ngoja niende express sawa sawa mkubwa Nini hapa na metro, tunajaribu baadhi pia tuomoke. Metro. Hakuna matata. Si hata wewe mwenye alijaribu alisema metro akaomoka. Metro ni nini baadhi? Metro. Wewe metro ni wapi? Metro. Metro. Nenda ni bebe hivi nifunike. Yes. Tunaba kushika. Yes, ndio kupepa. Hakuna matata. Hakuna matata. Apple.